So you guys are rolling? Yeah, yeah. You know what is young Tyrone? Kwa wasanii wale wanaibuka kama sisi ni bidii tu. Bidii itakufikisha place unataka. Twende party ama twende home. Kuna beste yangu leo ako na form. Alafu baby leo mimi na perform. Nishapewa biti na Al Capone. Baby twende uone world baba. Kuna lighter ana play hot grabber.